Kaveghero mwena wa Evurori county ni ya Embu makiria ma family magana mugwanja ne irahira ni no gwatie akoigato thutha wa gucanio cia mugunda kuma mwaka wa 1992 mugwanja na igire thutha wa kuigithanirio kwa mbere ne atongoria amirega kugayukania mugunda uyu na gucogereria aikari aingi a mwena ucio aria mari ene mugunda ucio wa eka magana mato kuma mwaka wa 1992 gutigwo uguo makiuga kietikithanirio na mirega iganona ati mugunda ucio ugayukanio kuri aikari atoria mwandiki wito Frida Murage ratariria gucanici ikoretwo kuthutha wa gicunje kia atongoria a mirega ya mukera na niti guthie igotiini kuregana na itua riu Famiri imwe gicagi-ini kia Kaveghero kaunti-ini ya Embu ni ikoretwo ikiikitwo migunda-ini ya maithe mao kuria moigite ati itua riu ritiratwarana na matua ma mirega ingi iria iikaraga migunda-ini iyo na undu ucio ugatuma kugie na ngui iria icungiriirie andu atatu gute mioyo yao. Aikari moigite ati ikundi icio igiri ni ikoretwo ikimahinyiriria na njira ya kumarutira marua ma kumaingata na kwendia migunda imwe na undu ucio ugatuma kugie na ngucanio gatagati kao na aguri. Mwikari wa itura riri Paul Ndwiga augite ati gicigo giki nokio oi ta mucii wao kuma tene akiuga ati aria maragunika na ngucanio ici ni aria mari na mbeca nyingi. Wale wanatoa pesa kwa mwiriga mingi ndio ataandikiwa sasa iliingiliwa kupitia pesa na ndipo mtu akipata pesa mingi au alikuwa nagaa walikuwa nagaia mtu yule anatoa pesa mingi tangu tuzaliwe tuko hapa na tulianza kusikia mazamba ni ya wenyewe njuzi hata ikigawa tulikuwa hapa tulikuja babu zetu walikuja hapa 1940 na mpaka sasa tuko hapa. David Jaro atarire ore maraikara ta andu matari na uhoti wa withurira muguda wao na ona utuika ni waguka wao matiri na uhoti wa kuweka undu ona ore kwa muguda ini ucio na ile shinda ya tunapitia kama mimi kijana ni shamba nasikianga ni ya babu na nikitembea kwa hii shamba ya babu wangu nikichuna embe ama nikichuna paipai nakimbizwa na mishare nakimbizwa naambiwa huku si kwetu. Na kimwikari ligitu wake ama kia adhuri kia nyange diriri niwe Andrew Ireri mwanaino wake akiuga ati kiriro kia wetikoretwo na macokio kwa ihinda iraya muno riu no ni ihinda ria gucokerio makaya mao. Kwa hivyo kaunti kamishina, ni vizuri uchague kamati ili ambayo itakuja kwa ground na itakubea ukweli wa mambo na kile kilitendeka ili shinda itokee. Na ukikaa chini utaona ni njia gani itatumiwa ili kutatua huu mzozo. Kwa sababu ulianza 1972 na mpaka wa leo. Rehu Makeda thirikari eigire na egaire mishi iyo migunda ire ni yao. Awanji iligawanjo iligawa hapa ni itolewa kabisa na ifutiliwa mbali kwa maana hiyo ndio inafanya vita ingie hapa Kaveghero. Na ni tuko wengi mazamba kama maeka 200 ama 300. Na ndipo tunauliza serikali ingilie hiyo mambo. Sasa naomba serikali iangalie maneno ya hii mashamba ya Marirole. Frida Murage, GTN TV.